Leo mtazamaji, ningependa ni kuonyeshe jinsi jiji la Nairobi ni kubwa zaidi. Ukitazama, hili ni jiji la Nairobi, na ukiangalia pale mtazamaji ambapo ningependa ni zoom, pale utaweza kuona the Nairobi KICC na jengo refu la Twin Towers, Peniel Flats, na ukielekea upande mwingine pale ni Ngong Hills, pale ni Donholm. Tazama pale ni Feather Estate, na hii mtazamaji ni eneo la Donholm. Ukitazama upande mwingine utaweza kuona gari zile pale za JKIA, na kuna pia mambo ya kushtua zaidi kwa sababu State House iko mahali ambapo ningependa ni kuzumia uweze kuitazama. State House iko mahali hapa, na pia kuna majengo mengine kama vile ofisi ya gavana ambao pia inapatikana mahali hapa.